Sasa hivi. Kama sio sasa hivi. Kamilisha sentensi ifuatayo. Sioni afungue mlango asifungue. Afungue. Sijawasikia wana. Afungue. Tupieni makofi. Kamilisha sentensi ifuatayo. Sioni afungue mlango asifungue. Afungue. Mara ya pili. Tunauliza hivi. Kamilisha sentensi hivi. Question time. Where is question time? Where is the water? Maji imeisha. Maji iko wapi? Tuambie ni Sioni utunyunyuzie maji. Sio maji. Tuambie maji. Sasa nataka kuuliza. The Sioni have done more mess than good in the Kenyan teaching fraternity. We had Ambrose Andea Andongo who fought for the Kenyan Lights. But it was Francis Nganga fought for the Kenyan Lights. We also want to say kuwauliza vizuri nyumba ni ya walimu ni ya sosio si ya baba yake hii nyumba ni ya mama ya sosio ama ni ya walimu si ya mama yake walimu ni ya walimu utaifia kutia karibia rajana out of the chief ni ya mama yake ama ni yetu pambano bado mapambano wala ndio Walimu msilale, lale bado. Walimu msilale, bado mapambano. Bado mapambano. The Sioni must go. Must leave the teachers fraternity. One man. One job. One man. One job. The Sioni must. Already the Sioni is an ODM member of parliament. So anything he says in parliament is political. He's a politician rather than a teacher.